Bro, kwa bile kusota, tumesota mimi. Man, si utuwa form? Mi siyezi kubali kusota tena mimi. Hai, saa tutafanya? Niko na idea. Gani hiyo? Unaona hizi ngombe ziko hapa hizi zote hizi? Tunafaa tuzibe zote saa hii saa hii. Hai, wizi? Zote hivi. Hai, si utajulikana kwanza wewe hii kichwa yako? Kichwa nini? Nani ya kujui? Si nitafunika kichwa. Nani hata nijua saa hii? Sasa hata tukiiba hizi vitu zote, ngombe na mambuzi, tutabeba na nini? Kubeba? Hai. Hey, bro. Hii kitu umetoa wapi? Nimeiba sahi sahi. Umeiba duzi? Sahi unataka tuimbe ngombe? Sahi sahi. Na mbuzi? Sahi sahi. Unaona hata hii shamba iko hapa hizi mimea zimemea huku, hizi madizi tuwafaa tuvune zote na zile manini zote tuwafaa tuvune zote sahi sahi. Hadi hizi mabati zote tunabomoa, tunauza, tunapata pesa sahi sahi. Wewe kijana? Umeiba duzi? Sasa unataka kuiba ngombe na mbuzi? Unajua ni kilimo? You are under arrest. Twende. Si tulikuwa tunaongea tu. Unajua. Kujiona nani? Na kupeleka ndani. Sasa hii.